Maria. Tunamfurahia Mungu kwamba anaendelea kutetea na kupigania. Kwamba nichukue nafasi hii kushukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu Jehova. Asante kwa ajili ya binti huyu ambaye umenipa Mungu na istahili sifa. Ninakushukuru kwa ajili ya neema ya wokovu uliyoiachilia ndani yake. Bwana Yesu.